Mi kulala niliota tumebeba kajeneza kadogo. Nilikujanga penye tulikuwa tunakaa, tunatembea hivi, tunaenda juu, uchungu imezidi. Kwa chemist hivi, kwa mlango ya chemist, mtoto alitokea hapo nje. Stage ya boda ziko hapa, chemist iko hapa, mtoto akatoka. In public? Yeah. Sorry. Mganga, kwa nimevaa dress, nikajifunga leso. Unaona sasa vile mwanamke ameumbwa hapo hivi side kanikata. Nani mwanaume akamumunya, akatoa snail. Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. On today's episode of My Story, our guest Angeline is only 29 years old, but she has seen it all. She has tasted both worlds, that of light and of darkness, seen several pastors as well as witch doctors. What's the problem and why is she in dire search of a solution? This is Angeline's story. Kwa majina naitwa Angeline Johnson, born and raised in Kitui, in a family of 4, being the second born. So, huwa nafanya kazi ya checking in a certain company. After nguo sasa imeshonwa, we check, we pass the nguo ile mzuri, tuna reject ile mbaya. Your story began in 2015. Now in 2025, that's about 10 years. So take us through what happened and why we are here today. So, sisi tumezaliwa tukiwa 4 na kati yetu, actually kwetu, I was the, anaitwa aje, tuseme ule mtoto anapendwa sana. Yeah, mimi ni huyo mtoto. Daddy's girl, mommy's girl. Yeah. By then nilikuwa mwerevu sana. Nikasoma primary, nikamaliza, nilikuwa number 3. Nikapata 3 or 6 marks. Nikaitwa shule nzuri. Sasa zile changamoto hapa na pale, babangu hakunitaka kunipeleka day school. Akanitafutia boarding school. Nikaenda boarding school, nikajoin form 1. Nikaendelea na masomo vizuri, term 1, term 2, term 3. Nikamaliza form 1 sasa. Nikajoin form 2. After kujoin form 2, term 1 nikamaliza vizuri na term 2. So, shida ilianza kutokea sasa hapa term 3. It happened, hii shule ilikuwa mixed day and boarding. Kuna wale walikuwa wana day school na kuna wale wana board. Actually mimi nilikuwa na board. So it happened, tukafungua shule. Kufungua shule tulikuwa tunaletewa, shule haikuwa na maji. Tulikuwa tunaletewa maji na mkokoteni. Mkokoteni laleta maji, mnapewa mtungi moja, mnagawa 2. Unaweka yako kwa 10 liter, yako kwa 10 liter kila siku. So it happened, tukafungua shule siku ya kwanza. Ya pili, that day maji haikukuja. Vile maji haikukuja, mto ilikuwa karibu. Tukaambiwa tukachote maji. Kila mtu na kajerikani kake. Ilikuwa na Sunday. Sasa kwenda kuchota maji, si unaona ni mawe sasa. Alafu ile maji vile hiyo maji imekaa hapo, kuna hii kitu inateleza hivi. Sasa hivyo niliweka mtungi, nikateleza na ile mtungi. Nikaingia kwa ile maji, ambapo ilikuwa maji mengi. Nikaingia na ile mtungi. So after that, next, nilijipatanga shule. Yeah. Sasa hapo, tuseme hapo ndo sasa shida zangu zilianza. Kujipata shule, actually ni kama tu nilikuwa mgonjwa juu nilikuwa natetemeka, baridi, nini. Nikajipata na matron. Alinipeleka hospitali, nikatibiwa. Actually nika a week, siendi classes, niko tu dorm na matron. Mamangu akapigiwa simu lakini akaambiwa asikuje shule, niko tu sawa. So, shida zangu zilianza hapo. Nikaanza sasa ku have dreams. Ni kama sasa
sijui kwa maji kuna kuanga na covenants ama ni nini. Juu hapo nilianza dreams mbaya mbaya. It happened tukiwa class 8 kuna beshte yetu alifariki. Sasa nilianzanga kuona msichana. Tunakimbizana kwa dom. Anakuja hivi, mimi naenda hivi. Sitaki tupatane. Sometimes naona tuko hivi, yeye ako kule, mimi niko huko. Hapa katikati ni giza. Ananiita. Hizo nikaignore. But nilikuwa naambia mamangu, nikiota namwambia. Ambia na wewe siku hizi uko sawa kweli? Nikamwambia niko sawa. Akasema ni sawa. Hiyo ilikuwa term 2. Actually term 2 ikaendelea hivyo. Sasa term ikikuja kuisha nikaota a certain mubabu uncle to my dad amekufa. Nikakuwa hiyo kitu inanisumbua. Inaweza kuwa mzee amekufa nini? Alikuwa mgonjwa actually. Nilipigianga mamangu simu after 3 days. Ikakuwa hiyo kitu inanisumbua sana. Nikapigia mamangu simu. Nikamwambia, unajua mimi nimeota. Alizo umeota aje? Nimeota babu amekufa. Akaniambia actually babu yako alikufa hata mazishi ni 2 days. Imebakia siku 2 azikwa. Na kwa nini hukuniambia? Akaniambia mimi niliona tu sikuona haja kukuambia. Nilimwambia ulinikosea. And at that time you were a student. I was a student. Nilikuwa form 2 sasa. Sasa hii yote imetokea after nimeingia kwa ile match. So nikaenda tukafunga shule nikaenda home. Vile nilienda home mamangu akakaa tu hivi akaniangalia akaniambia wewe siku hizi uko sawa. Nikamwambia niko sawa. Sasa nikamwambia sasa after that nilianza kuogopa ile shule. Nikamwambia mamangu mimi sitaki shule. Akaniambia hii shule ni nzuri sana unaweza soma. Actually nilikuwa na perform juu tulikuwa streams 2. Moja iko na 80, nyingine iko na 90. Na hizo zote zikichanganywa nilikuwa nakuja top 10. Yenyewe you were bright. So after that nikalala tena nikaota. There is a mwanaume mwingine alikuwa amehamia village ya kwetu. Wametoka village nyingine wamekuja. Sasa alikuwa na bibi na watoto wangapi? 4. Lakini tunajua wanaume wanakaanga tu town. Huo mwanaume sikuwa namjua. Lakini nilikuwa najua bibi yake anaitwa fulani wa fulani. Nikalala nikaota mwanaume amekufa, bwana huyu mama sasa na mama mwingine wa village nyingine. So ika happen mamangu brathangu wameenda shule, mamangu alikuwa anakamua. Na hiyo ilikuwa opening day. Nikaenda nikamwambia nimeota. Akaniuliza umeota aje? Nikamwambia sasa hiyo ndoto. Akaniambia unajua mimi siku hizi nakuogopa. Nikakaa. Tulikaa siku 2. Tukasikia mwanaume amepata accident. Huyo mshushu naye amekufa juu ya uzee. Hao wenye naonyeshwa na kuonyeshwa tu wewe na ni wewe. Si eti inajilinganisha. Sasa na mimi sasa kule primary nilikuwa na class 7 nilikuwa na ka boyfriend. Maneno ulianza mapema. Actually ni ile tu sijui boy best friend. Actually alikuwa tu rafiki yangu. Tulikuwa tunapendana class 7, 8, form 1, form 2. Yako shule nyingine mimi niko shule nyingine but tunapendana. Mlikuwa mnaandikiana barua pen pal? Actually alikuwa ananiandikia tu barua. So tulianzanga hapo class 7, class 8. Hakuna kitu tunafanya. Class form 1, form 2. Sasa yani tulikuwa tu tumepanga tukae tu vizuri, tumalize shule, tufanye harusi, hiyo sasa. Form 2, awacha nisipreempt. Niko sawa form 2. Sasa form 3, sasa mimi nimeletwa day school yako boarding. Sasa itahappen sasa anarudi shule. Tunaanza form 3. Anarudi shule. Mimi niko day school sasa siendi mahali. Akaniambia na umeniweka sana. Nikamwambia chill. Tumamaliza shule, tufanye harusi, tuanze hii mambo. Shetani ni nani? Acha kuwekelea shetani. Mlikuwa mmesoma topic ya reproduction form 2. Nasema sasa nikamwambia akaniambia sasa narudi shule iko hivi na hivi. Nikamwambia sasa nayo ni nini? Si tunapendana. Anguka nayo. Tukaanguka nayo. Sasa hiyo tumeanguka nayo niko virgin.
Sijui kama yeye alikuwa, but to me I was a virgin. Sikujua hapo kimeumana. Nikashika mimba. Ilikuanga tarehe 5 mwezi wa kwanza. Nikashika mimba. Hiyo ni 2015. Nikashika mimba. Sikujua nimeshika mimba. Actually yeye akaenda shule. Na unaona vile sasa aliendanga shule, hatujawahi ongea. Hadi saizi Tulikuja kuongea 2020. So, si ameenda shule, mimi nikabaki hapa. Nimekaa, hiyo mwezi imeisha, sijanyesha, nashangaa rada. Mwezi ya pili, sijanyesha, rada. Nikasema hapa, kimeumana. Na nikanyamaza. Nikasoma mwezi wa kwanza, wa pili, wa 3, wa 4, si ni kubreak, mnafunga, tunafunga shule. Kwanza vile anafunga shule hivi anataka hata sitaki kumuona karibu na mimi. Actually sikuwa nataka kumuona karibu na mimi. Mimi nimenyamazia hii mimba. Hakuna mtu anajua hata shule. Actually haikunipea moods, haikunipea nini nimenyamazia. So ikakuwa sitaki kumuona. Nakumbukanga kuna siku aliniteka nikitoka church, hata sikumuongelesha. Nilirudi nikaenda kukaa na huko. Sitaki kuongea na yeye, na amenitegea kwa njia na mimi sitaki kumuona. So ikafika sasa tukaanza term 2. Kwanza term 2 mwezi wa 5, mwezi wa 6 sasa unajua hata mimba ukificha aje itaonekana. Mwezi wa 6 ikiwa hapa mwezi wa 6 sitasahau kulikuanga na uchambuzi, hata sikuienda. Mamangu actually aliuza kuku anilipia uchambuzi na nipate pocket money na sikuienda. Uchambuzi wa vitabu vya fasihi. Fasihi sasa. So nililipiwa na sikuenda actually juu sasa ilikuwa hiyo ni mwezi wa 6, mshene imeanza kuenea shule. Angelina ako na mimba. Mtu anakuja ananiuliza, "We, ni usiniletee." Mamangu sasa amejua niko na mimba, akakuja. Akaniuliza, "Kwa nini ukwenda jana uchambuzi?" Nikamwambia hakuna. Akaniambia, "Kesho naenda shule." Nikamwambia siendi. "Kwa nini?" "Nasikia vibaya." Akaniambia, "Najua chenye unaficha. Najua uko na mimba. Nimeambiwa na fulani uko na mimba." Nikamwambia, "Niko nayo. So nifanye nini?" Akaniambia, "Ni sawa. Acha nipigie babako nisikie atasema nini." Nikasema huyu sasa ataniua. Tu sasa nimeanza kumdisappoint mapema. Sasa mamangu alipigianga babangu simu. Akamwambia hata hakumreach direct, alitumanga aunti yangu. Akamwambia, "Pigia baba huyu simu umwambie." Babangu akaambiwa. Alimjibu akamwambia akae hapo chini aza akitaka kurudi shule ataniambia. Babangu alisema hivyo na ikaisha. Tukakaa hapo nyumbani na mamangu. Mamangu akaenda. So vile mamangu alienda, alikujanga saa 4. Alinipata tu, alikuwa tu akikuja hivi. Ameingia bedroom. "Umeshinda aje? Uko poa? Uko sawa?" Akanisalimia, akaenda kulala kwake. Sasa ilikuwa saa 4. Vile mamangu aliendanga kulala, saa 5, saa 6 nikaota. Sasa niliota nilikuwa unaona vile unakanyanga hivi chini. Ng'ombe sina kuanga na miguu 4 hivi. Sasa nilikuwa hivyo. Akakuja mshosho. Not mshosho, mama. Namjua. Akakuja na kamba. Hizi kamba za kutengeneza za kufunga ng'ombe. Akanifunga hapa hivi. Akaniambia, "Mwenye hii mimba ni nani?" Nikamwambia, sikumwambia. Akaniambia, "Nitamwambia mwenye hii mimba ni nani." Sikumwambia kabisa. Akaniambia, "Basi enda ukanitafutie mwenye hiyo mimba, uniletee yeye hapa." So vile huyu mama aliniambianga hivyo, ni kama nilitoka kwa ndoto na nikaamka nikatoka nje. Kutoka nje nilienda nikatoka na gate, nikasimama hapo. Mamangu akanotice nilifungua mlango nimetoka na sijarudi. Akakuja. Akaniuliza, "Wewe unafanya nini hapa?" Nikamwambia, "Nilikuwa nakojoa." Akaniambia, "Uko sawa?" Ni usiku. Usiku saa 6 usiku. Nikamwambia, "Nilikuwa nakojoa." "Unakojoa kwa gate?" Nikamwambia, "Wewe na mama nilikuwa nakojoa." "Ni sawa. Rudi ulale." Nikarudi. Nikalala. 20 minutes haikuisha. Unaona sasa hapo huyu mama alikuwa amenifunga hivi. Uchungu ilitokea hapo. Nikaanza kuumwa. Nilikuwa naumwa sasa hiyo kiuno yote hadi hapa kwa mgongo hivi. Hiyo uchungu sijaisikia. Akaniambia,
leo vile nimekuacha hapo umeenda wapi? Nikamwambia hakuna mahali nimeenda. So, unajua ni kama alikuwa anaona maybe nilijaribu kutoa mimba. Akaniuliza, kuna kitu umekunywa? Nikamwambia hakuna. Mimi kuna kitu nimekunywa. Akaniambia, sasa wewe kaa hapa tujue vile tutafanya. Akaendea wamama wengine wawili. Sasa mama mmoja akasema huyu anaumwa uchungu wa mtoto. Huyu nikimwangalia mama mzee tu, huyu anaumwa uchungu wa mtoto. So kwetu ilikuwa mbali na barabara. So ni saa 6 saa hiyo. Tukakaa chini, akaniambia wewe utavumilia, ngoja hadi saa 9. Tuende tukangojea gari ikuje saa 10 tuende hosi. Madaktari akanipima akasema niko sawa. Sasa ikabidi tuanze sasa tumepata opportunity ya kukuja hosi. Si mnaanza process ya clinic. Nikaandikiwa hizo vitu za clinic, nikapewa neti, tukaambiwa tuende nyumbani. Akaniambia niko sawa, tumbo iko sawa, mtoto ako sawa, kila kitu. Sisi tukaenda nyumbani. Tulibebwa na pikipiki. Ilikuwa kitu 5. Sasa pale nakutana tu na classmates wanatoka shule. Nilikuwa nimejifunika sitaki wanione. Tukaenda home. Tukafika home kitu 6. Kufika home, ng'ombe ziko kwa msituni. Mamangu lazima ashughulike. Mimi nikabaki home. Mamangu ameenda. Bila aliendanga. Sasa vile mamangu alienda, nao kuna watoto walikuwa wanatoka shule. Sijui uchungu ilitokanga wapi. Nilipiga nduru. Hao watoto wa shule wakashangaa rada, wakakimbia, wakaenda wakaita mama mwingine. Kuita huyo mama alikuja, yani ile uchungu nilikuwa nasikia. Yani nilikuwa nasikia uchungu mingi sana. Huyo mama vile alikuja, mamangu ako kwa msituni na ng'ombe. Anaangalia ng'ombe akuja azifunge. Huyo mama vile alikuja hivi siku kaa 20 minutes, mtoto akatoka. At this point you're 6 months pregnant. Yeah. Mtoto akatoka. Ilikuwa date 16 mwezi wa 6. Sasa vile mtoto alitoka, mamangu yeye anakuja, anapata tu wamama wamejaa kwa nyumba. Mtoto ametoka, mimi niko sawa, niko tu nimetulia hapo. Alikuanga msichana actually. Vile alitoka, hao mama wakaniosha, hatukuenda hosi. So unajua mama wamekalisha mamangu chini. Kwani vile mmeenda hosi mmeambiwa nini? Mbia sisi tumeenda, ameambiwa kwa sawa, tukarudi. Uko shule wamama sasa wanamuuliza, uko shule hujapeleka mtoto akatoe mimba? Akasema hapana. Uzuri sasa si tulikuwa tumeanza clinic, hizo nini documents. Akasema kama tulikuwa tunaenda kutoa mimba, hizi ni za nini? Hadi neti. Sasa ni story nyingine sasa. Mamangu akatuma sasa huyo aunti yangu akapigia babangu simu. Akamwambia kumeenda hivi. Babangu alisema tu hivi. Kama huyo mamangu sasa anaitwa Janet. Kama Janet amepeleka mtoto wangu akatoe mimba, mwambie nisimpate hapo kwa hiyo boma. Mamangu unajua sasa ameingia kwa ngori hakuna. So babangu alimaliza siku 2 akakuja. Tulipata hapo mimi na mamangu na the so called auntie. Akaniuliza vile kulienda. Nikamwambia, tukampea karatasi. Wakakaa chini wakasolve issues zao na mamangu. Mamangu hakuenda. Juu alijaribu kuongeleshwa, sikuna evidence. Alijaribu kuongeleshwa na mama. Mamangu hakuenda akakaa hapo. Nilimaliza hiyo wiki sasa ilikuwa on a Tuesday. Nilimaliza hiyo wiki kutoka Tuesday hadi Saturday. Hii ingine ya Monday, nikamaliza hiyo ya Monday hadi Sunday, nikasema nataka kurudi shule. After 2 weeks. Yeah, nilikuwa nasikia tu nimepona. Mamangu akaniambia ngoja hata hii tamu iishe uende next time. Nikamwambia hapana, mimi nataka kwenda shule. Mimi nilijipeleka shule. Nikaenda nikapata deputy principal. Mimi nilikuwa najua hesabu sana. So alikuwa anatusomesha hesabu. Nikaenda kwa ofisi yake, nikaongea na yeye, akaniuliza kulienda aje? Nikampea story 1 to Z. Akaniambia ni sawa, na ukirudi shule usome. Na hivyo nikasurvive, nikasoma form 3 na form 4. 2016 nikamaliza shule. Unajua sasa stories za mimba zimeishia hapo na stories za kuzaa zimeishia hapo. Hiyo 2016 nikamaliza. Maliza babangu nilianguka, actually nilifail kama mjinga. Nilianguka chini. Boom! Ulikuwa na stress? I think sasa unaona hii mimba imetoka, umerudi ile shule. Kuna wale watakujaji. Alitoa mimba. Hiyo kitu sasa singe concentrate. Ni ile tu nilitaka tu certificate. Nilianguka, sitadanganya. Sasa hiyo 2016 imeisha. Babangu akaniuliza unataka kufanya nini? Nikamwambia
niko sawa. Nilikuwa nimeongea na kazini yangu, tukuje sasa Nairobi. Sikianga nikuja Nairobi, nifanya kazi, nipate pesa yangu. Hiyo sasa kumbe. Tukakuja Nairobi, Mukuru kwa Njenga. Tukaland. Nikakaa wiki moja, pili nikapata kazi ya hoteli. Like haikuwa hoteli, ilikuwa tu ka cafe, ilikuwa tu inapikwa tu chai, mkate na muthokoi. Vitu 3. Natoka saa 3 naingia 6 napewa 200 yangu. Niko na kazi yangu pia nafanya kazi ya hoteli. Si tuko tu. Nikifanya ndo mwanaume. Ndio vile ananipenda nini. Mimi ni nani? Anguka nayo. Nikaanguka nayo tena. Kuanguka nayo, huyu mwanaume actually alikuwa mzuri. Huyu mwanaume alikuwa mzuri. Mimi sitasema ni sawa, kuna ile ya ubaya na kuna ile ya uzuri. Alikuwa mzuri. Mwezi wa 8 time ya kura, ilikuwa 2017 time ya kura. Akaniambia unajua nataka nikuoe. Kuolewa sasa. Sasa mimi unajua ile mimba ilitokanga kwa kichwa. Mwezi wa 8 nikaolewa. Nimeanza sasa safari nyingine ya ndoa. Alikuwa mzuri, alikuwa ananitreat. Maisha tu ya kijiji tu, ananibaia tu vitu. Nilikuwa nanyolewa. Nilikuwa nasema nitakuja Nairobi nianze kushuka nywele. Wapi? Utashuka nywele na 200. Sasa amenionjesha kushukwa. Mwanaume akapiga simu kwao, sijui nimeoa msichana. Actually alikuwa wasaidi za kwetu lakini mbali. Kwao na kwetu tuseme ni 500. Mkamba tu wa Kitui. Alikuwa mzuri. Hiyo mwezi wa 8 mimba. Vile tu nimemove in, mimba ndo hiyo. Ako mngekaita Uhuru. Mngekaita Uhuru. Wacha hata sitaki. Mimba ndo hiyo mwezi wa 8. Tukakaa tu vizuri. December akanipeleka kwa actually wazazi wake walikuwa wazuri lakini unajua wanakuanga wazuri mara ya kwanza. Babake alikuanga mzuri, mamake alikuanga mzuri but pretender. Alikuanga tu pretender. So December akanipeleka kwa niko na mimba, hawajui. Si tu ndo tunajua tuko na mimba. Tukarudi. Kurudi sasa ikakuja mwezi wa 1, mwezi wa 2. Nilishika mimba mwezi wa 8. Sasa imefika sasa mimi sasa nimepatwa na ile stress. Huyu mwanaume sijamwambia kama kuna kitu ili happen last year but one. Hakuna, yeye anajua hakuna. Yeah. So mi stress zimenianza sasa. Mwezi wa 1, wa 2, wa 3. Nilikuwa na mama mwingine best yangu alikuwa salonist. Alikuwa tuseme ilikuwa ghorofa ya mabati. Nilikuwa na kaju. Chini kulikuanga na milango za mbele za biashara. Sasa mama alikuwa anashukia hapo. Alikuwa na mtoto keupe ka 3 months. So nilikuwa tu ningeenda hapo nishinda na huyo mtoto siku yote. Siku yote niko na huyo mtoto. Anambia wewe utazaa tu kijana. So it comes hii siku. Nilikuwa nimepika mchele usiku. Asubuhi yake nikaamka nilikuwa nakunywa strong. Sikuwa napenda chai. Napika strong. Mchele yangu iko hapo. Hiyo siku sikia njaa. Tukashinda na huyo mama 6 ikafika. Huyo mama, alafu sasa jana yake nilikuwa nimeota. Nikaota. Uliotaje? Niliota, unaona huyo mama alikujanga akanifunga hapa na kamba. Niliota amekuja amechukua mtoto kwa tumbo. Sasa hiyo siku nilishinda na stress. Sisikii njaa. Niko kwanza mtoto saa hii hachezi. Hiyo mimba ilikuwa imefika 7 months. Saa hiyo hachezi. Huyo mama wa salon ananiuliza, "Wewe uko sawa leo?" Niko tu saa sina moods. Hiyo siku sikukula hata lunch. Kafika 6 akafunga yeye akaenda kwa nyumba. Akaniambia wewe enda kwa nyumba tutaonana kesho. Sasa vile niliendanga kwa nyumba, sasa nilikuwa nimevaa dress ya blue. Nililala. Niliingia tu hivi kwa kitanda. Kuingia tu hivi kwa kitanda. Next nilisikia kama niko mwet. Niko mwet. Nikaita jirani. Nikagonga hivi mabati. Mwende kuja. Akakuja. Nikamwambia cheki rada. Akaniambia na hii mimba yako imefika kweli? Nikamwambia ijafika, iko miezi 7. Akaniambia we hapa kimeumana. Twende OC. Sasa hiyo ni saa 1. Bwanangu hajatoka job. Alafu hapo Mukuru kwa Njenga kuna leri sasa. Walikuwa wanasema ni pabaya watu wanauliwa nini. Akaniambia mimi niko na mtoto. Bwanako hajafika na ako busy. Utafanya na siku hata hiyo time
nilikuwa na katululu na hata akakuwa akanafanya. So akaniambia wewe utapelekwa na bwanake sasa. Wacha kupeleka OC fulani akikuja nitamwambia akuje. Akanipeleka OC Sinai sasa Kana penye nilikuwa naenda clinic. Hiyo maji imetoka na niko sawa, siumwi, kutembea vizuri sana. Tukaenda. Kwenda madaktari wakanichukua, wakaniuliza kukoaje. Alafu mimi kwa kitabu ya clinic nilikuwa kuna pale wanaandikanga gravida. Gravida uwanga wanamaanisha mtoto namba. Mimi nilikuwa tu nimeandikisha vizuri, ni vile tu sikuruhusu mwanaume aone. Ashangae huyu mwingine ako wapi. Nilikuwa nimeandika gravida tu. Baby number 2. So wakaniuliza story ya ile ingine, nikawaambia. Wakaniambia sasa hapa unajua maji yote imetoka. Huyu mtoto sasa hayuko kwa maji. Na sasa sisi hatuwezi tukakuwa ndoo. Wacha tukupeleka wapi? Mama Lucy. So bwanangu akapigiwa simu sasa. Alikuwa anafanyia relative tu. Alikujanga na huyo mama alikuwa anafanyia kazi. Alikuwa aunti yake. Wakakuja akanipeleka hosi Mama Lucy. 2018 sasa. Tukaenda Mama Lucy. Wakaenda wakanipima, akaniambia mtoto kabisa yuko kwa maji, lakini mtoto ako sawa. Nikauliza na sasa ata survive aje na yuko kwa maji. Kumbuka hii maji ndio inakipu mtoto kwa tumbo. So nilipewa madawa. Waliambiwa waende nyumbani waniache. Nilipewa madawa. Nikakaa Mama Lucy day 1, day 2, day 3. So nikiendelea na kukunywa hizo madawa, nikaanza kusikia sasa kicks za mtoto kwa umbali. Vile naendelea na kukunywa, ninasikia hizo kicks za mtoto. Sasa hiyo siku ingine hapa kitu saa 2 sasa, niko tu kwenye tulikuwa tumewekwa kwa room tunalala. Sema uchungu. Uchungu ingine ikakuja, nikasikia sasa hapa. Ile siku ingine nilisikianga hivyo. Kimeumana. Kasema sasa ameenda. Sikumaliza wanawa. Akatoka. Alikuwa boy. Nikapigia babake simu akakuja. Actually alikuja hata mamake kesho yake akadunda. Vile mamake alikuja mimi sikuwaambia kama hiyo kitu ile happening nikiwa kwetu. Sasa mimi nilingoja hiyo story kaisha, nikakalisha mwanaume chini. Nikamwambia iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na mimi niko hivi na hivi. Akaniambia kwa nini hukuniambianga kitambo? Nikamwambia mimi nilikuwa naogopa hautanikubali. Akaniambia hapana. Mwanaume hakuchange. Alikuwa tu mzuri. Tukaenda usiku tukaambiwa tukae 3 months. After that nilioshwa, wakanipima, wakaniambia niko sawa. Sasa niko tu sawa. Akaniambia tukae 3 months bila kulala, have sex sasa. So sisi tukaenda, tukafollow instructions. Hiyo ilikuwa mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6. Nayo. Nayo. Hiyo siku mimba. Hiyo nayo mimba. Uko na bahati mbili, ya kupata na ya kupoteza. Mimba sasa. So nimepata hii mimba, akaniambia sasa hii nayo tutalinda. Wacha tuanze kwenda sasa kwa mapasta. Wenye nimekuambia sasa huko kote tukaanza kwenda. Sasa mtazamaji hajui ulikuwa umeniambia. Mkaanza kwenda kwa mapasta. So mapasta wakubwa Nairobi tukaanza kwenda. Nikitoka kwa huyu actually hii ya kwanza iliendanga kwa kanisa 2. Hizi kubwa. Anajua tu tutakuwa sawa. Wananiambia tu actually wanaonanga tu. Wananiambia tu huyo mwenye tu huyo naonanga. Huyo wananiambia huyo. Yule mama. Ule mama sasa. Mimi naongea hapa na siogopi. Najua watoto wake wataona. Watasema ni sawa ni mama yao, lakini mimi sina shida, nitasema. Lakini ndio huko kwenu. Jina relative. A relative. A relative. No, let's be clear. A relative of yours. Relative wangu wa hapo ndani mwenye ameona nikizaliwa nikikua huyo ako hapo. Au mapasta walikuwa wananiambia ni huyo. Sasa unajua mwanaume actually singemblame, amejua shida iko wapi? Kwetu. Shida iko kwao, shida iko kwake. Huyo. Nikasema sasa huyo nitampata.
alafu sasa nikasema sasa sitaenda clinic Mama Lucy ama hii Kana nini. Nilikuwa naenda clinic St. Mary's Lang'ata, hospitali kubwa sasa juu sasa hao niliona tu wanaweza tusaidia, alafu ile advice mnapewa huko, nilikuwa naenda St. Mary's Lang'ata. Actually nienda kliniki ya kwanza, ya pili, kliniki ya tatu, itika siku moja sasa nikaenda kwa huyo pastor. Tukaenda tukaomba na nikarudi. Sasa kurudi nikalala tena. Sasa hii ilikuwa 5 months. Ya ikufika 6. Nikalala tena. Nikaota ule mama akakuja. Chui! Alafu a day before nilikuanga nimewakutana na msichana wake. Akaniuliza, siku hizi unakanga huku? Namwambia hapana, ni mtu nimekuja kusalimia. Juu nilijua si watu wazuri. Ni mtu nilikuwa nimekuja kusalimia. Actually alinipata hapa chini na nakaa hapa juu. Na nilikataa kabisa. Nikamwambia sikai hapa mimi. Nilikuwa nimekuja kusalimia beshte yangu. Mama akakuja. Jana yake nimeona msichana wake amekuja usiku ametoa ule mtoto. Niliamuka kwa pasta. Akaniambia tuta nini watakatanisha. Au kukatanisha, sijui alikatanisha. Nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nikakuwa mgonjwa. Naumwa na tumbo. Huyu mwanaume hayuko kwa nyumba, nikapigia kazini yake sasa, nikamwambia hapa kunaenda hivi na hivi na mimi naumwa. Akaniambia usiniambie mtoto anataka kutoka tena. Nikamwambia mimi actually sijui chenye inaendelea. Nilienda kwa fulani the pastor. Nikamwambia nimekuwa huko. Akaniambia wacha tungoje huyu tuone vile tutafanya. Akapigia kazini yake chap akakuja home. Kuja home walinipeleka hospitali St. Mary's Lang'ata. Actually nikalazwa, na hiyo kulazwa wao wakakuja home. Vile walikuja home, huyo mtoto alitokanga saa 7 ya usiku. Alikuwa msichana. Sasa huyo ni watatu. Huyo ni watatu, tena msichana sasa. Nikarudi kwa ile nyumba. Sasa kurudi kwa hii nyumba, sasa ule mwanaume amechange. Anasema hii nayo too much. Juu ana spend more na aoni nini faida, aoni results. Mwanaume akachange. Akaniambia unajua nini? Wewe kama watu wako walikuroga utaenda kwenu. Nikamwambia sasa itakuwa aje? Wazazi wake wakaingilia, wakamwambia hapana, ufai kufanya hivyo. Hii ni tunaweza fanya. So mamangu akanipigia simu. Sasa mapasta sasa si tumekuwa kwa mapasta. Actually huyo mwanaume hakutaka ile side nyingine. But before vile hii mimba ya kwanza ilitokanga, zile advice za wamama, mamangu aliambiwa alete mtu kama ni vitu ziko hapo zitolewe. Mamangu alileta mganga chini ya maji. Sijui alitoa kama hakutoa. Hiyo ikaisha hivyo. Mamangu akanipigia simu akaniambia nataka mkuje nyumbani. Sasa na huyu mwanaume. Nikamwambia ni sawa, tutapanga tukuje. Tukakuja tukakaa chini, huyu mwanaume akaniambia sasa hakuna pesa. Mimi kwenu sijawahi enda. Wazazi wangu ndo waliendanga ile tu introduction nini. Wewe utaenda ukasikia mamako anasema nini. Niliendanga. Akanifanyia tu shopping vizuri na nikaenda. Alikuwa mwanaume mzuri, responsible. Nikaenda home. Mimi kwenda home mamangu aliniambia nataka kujua sasa nimeenda, nataka kujua shida yako ni gani. Sasa nikapelekwa kule sasa. Kwa mganga. Na your mom once again. Chini ya maji. Babangu akijua kitaumana. Nikapelekwa kwa mganga. Huyu mganga akanitibu tu. Sarakasi zinakuanga huko. Sitasema. Akanitibu. Mamangu akaniambia, "Wewe rudi Nairobi." Huyu mganga akasema, "Nilirudi Nairobi na nikishika hivi nikijua tu niko na mimba, niende home tena kwa ule mganga." Nikasema hapana, nikarudi Nairobi. Huyu mwanaume akaniuliza, "Mama alikuwa anakuitia nini?" Nikamwambia hakuna. Nilimficha. Alikuwa tu anataka kuniona. Najua nimekaa sana miaka 2 bila kwenda home. Alikuwa anataka kuniona. Akaniambia sawa. Sasa si tukaendelea na maombi. Si miezi 3 tumeabstain. Actually sisi tulikuwa tunaambiwa tu abstain miezi ngapi? 3. Tukirudi hivyo mimba. Na nyinyi mkiabstain ikiisha tu hivi mimba. Sasa hii ni ya 4. Hii ni mimba ya 4 sasa. Hiyo ni 2019. Hapa hivi 2019 mwezi wa 8 hivyo.
mimba ya 4. Kumbuka nilikuwa kwa mganga. Nimeambiwa ukijua tu hivi uko na mimba home. Nimekuja tumekaa mwezi moja juu after mtoto kutoka after 2 months ndo niliendanga. Tukakuja tukamaliza a month niko na mimba. Tumerudi niko na mimba. Sasa nitaanzia huyu wapi nimwambie ninafaa niende nyumbani tena na nikuolewa umeolewa na huko unaenda unapewa pesa si pesa yako. Tukaamua sasa ni mapasta. Nimeshika hii ya 4 sasa. Sasa hii ya 4 nayo ilianza kunisumbua kitambo na miezi 3 naumwa. Sasa hii nilienda Mama Lucy. Nilikuwa naenda clinic Mama Lucy. So naumwa naenda Osi. Nikienda Osi napewa dawa. Nikipewa dawa nakuja nakaa 2 weeks. Hiyo dosi ikiisha naanza kuumwa. Tena Osi dawa. Ikiisha imagine watu walishikilia hiyo mimba kutoka miezi 3 hadi miezi 5.5. Na madawa. Watu wa Mama Lucy actually nawapenda. Yeah. So ikakuja ikafika sasa dosi ya 3. Hii yenye nimepewa ya 2 weeks. Hii dosi ya 3 mimba ilikuwa imefika miezi 5 na wiki 2. Miezi 5 na wiki 2. Vile ilisha hivi. Mtoto aliniambia akae kwa hiyo tumbo. Nikasema sasa nitafanya nini? Jana nimekuwa clinic kwa pasta. Naambiwa mtoto ako sawa, nimeanza tena kuumwa. Actually hiyo nayo nikikupea story utacheka. Nilikujanga penye tulikuwa tunakaa, tunatembea hivi. Tunaenda juu uchungu imezidi. Nimemwambia hii haifiki Mama Lucy. Kwa chemist hivi kwa mlango ya chemist mtoto alitokea hapo nje. Stage ya boda. Boda ziko hapa. Chemist iko hapa mtoto akatoka. In public. Yeah. Sorry. Tukienda hapo chemist. Nimeshikilia mtoto wangu hivi. Tulikuwa na marafiki zetu, bwana na bibi. Nimeshikilia mtoto. Daktari aliniuliza, mtoto ako na miezi ngapi? Akamwambia miezi 5.5. Akaniambia ni mtoto mkubwa. Na nilikuwa nakula. Alafu vile kalitoka hivi. Kalisema 5 months 2 weeks. Alimfunika vizuri, alinikatanisha. Akanisafisha. Sema mtoto mpelekeni Osi, ni mtoto mkubwa. Tulienda Mama Lucy ya Manchester taxi na hatuna pesa. Tukaenda Mama Lucy. Kafika. Mtoto ndo huyu. Niko sawa mimi. Kufika Mama Lucy. Wakaangalia mtoto hajakufa. Mtoto ako sawa. Wakafinya, wakaweka hizo zenye wanaekanga. Wakapeleka mtoto nursery. Kupeleka mtoto nursery nilikaa nursery. Hiyo ilikuanga mtoto alikufanga mwezi wa 6. Ilikuanga mwezi wa 2. Nilikaa Mama Lucy mwezi 1.5. Mtoto akakuwa sawa. Mtoto akaanza kunyonya. Huwa nawashukuru tu. Nikajua sasa. Alafu sasa mwanaume alikuwa ameniambia sasa wewe akitoka huyo mimi na wewe ni kuisha. Nikasema nikaambia tu Mungu wangu, Mungu wewe. Tunataka ndoa. Wajua tu vile utafanya. Ule mtoto alisurvive. Alikuanga kijana. Alikuwa baby boy. Tulimuitanga aunti yangu akanipigia simu akaniambia ita mtoto gift. Kaita mtoto gift Mwendwa. Mwendwa ni maanisha kumpenda. Kaita mtoto gift Mwendwa. Nilikaa Mama Lucy mwezi 1 na wiki 2. Nikadischargiwa. Corona nayo imehit. Yeah. Vile nilidischargiwa tulikuja kwa nyumba. Mtoto wetu ako sawa, sisi tukaanza kulea mtoto. Tukalea mtoto, watoto wa nursery. Unaandikangwa after 2 weeks clinic. Kaangaliwa kanaendelea aje. Unaona sasa ni mtoto wa mashini, mtoto wa madawa. Yeah. I used to go. It happened sasa jana nimeenda clinic. Mwezi wa 6 sasa. Nilitokanga Mama Lucy mwezi wa 3. Tukakaa mwezi wa 4, wa 5, mwezi wa 6. 2020.
Jana nimetoa mtoto clinic. Mbia mtoto ako sawa. Endelea tu hivyo, unaendelea na kulea mtoto vizuri. Wewe ni mama mzuri. Sawa, nikakuja kwa nyumba. So hii siku sijui ni nini ilinishika. Mimi naogopanga kulala mchana. Hata nizurure huku kama mbwa, lakini mchana sipendi kulala. Ikafika saa 7 hivi. Mtoto wangu nimemuosha. Mtoto wangu actually hata nikiwa kwa nyumba nilikuwa tu na zile vitu zake separate. Juu sikuwa nataka anyonye sana. Juu akinyonya sana ata strain. Sasa vile tulikuwa tumetrainiwa kule OC, nilikuwa na prefer nikamue maziwa nimpe na kikombe. Juu akinyonya sana atachoka. Namkamulia, nampea hivyo tu. Nikamkamulia, akakunywa. Sasa nasikia kulala. Na nikalala. So vile nililalanga, nilikuja kuamka 5 kutoka saa 7. Ambapo mtoto wa nursery hata hawezi lala wanawa. Analalanga wanawa pipi kameamuka. Ukapea tena kamaziwa. Kanakaa tu akalalangi. Watoto wa nursery hawalalangi. So si tulalanga na tukalala. Mi kulala niliota. This time mama kukuja. But niliona tumebeba kajeneza kadogo. Nikaamka 5. Ilikuwanga 5:07. Nikashtuka nikasema sasa hii ni ndoto aina gani? Nikapigia kazini ya mzee simu, nikamwambia unajua mimi nikaamuka nikaamsha mtoto kwa sawa. Nikamwambia kuna shida. Shida ni gani? Nikamwambia nimeota. Akaniambia na sasa hata saa hivi leo umeota, tutafanya nini? Akaniambia actually kuna mama ananiombeanga kuja na mtoto tuende kwa huyo mama tujue shida ni gani. Huyo mama ni mzuri. Tukabeba mtoto, unaona hapa kwa shimo hapo tumbele hapo, tukaenda. Mama akasema tu mtoto ako sawa, yao ni kitu, hao watu wa manabii hawa hao ni kitu. Mimi nikarudi kwa nyumba saa 1 saa 2. Umetoka wapi? Nikamwambia nipata amefika. Nikamwambia imekuwa hivi na hivi na mimi nahofia mtoto anaweza kufa. Sasa hii ni ndoto gani? Akaniambia wewe unakuanga na shida gani? Sasa vile tulifikanga kwa nyumba, unajua kulikuanga na curfew, lakini tu si tu ni neema. Yaani hiyo vitu zote tulikuwa tunafanya na curfew, lakini hatujai naswa. Mtoto akaanza sasa kulia. Hadi majirani wananiuliza tangu utoke OC sasa ni miezi 3. Hatujaisikia sauti ya huyo mtoto. Ni nini mtoto amefanya? Analia. Sasa hiyo ploti ilikuwa na pasta. Akakuja, akasema mtoto ako sawa. Nikamwambia ako sawa. Umemnyonyesha vizuri? Hujamtoa pampers maybe ako na pupu? Mtoto alilia, akalia. Tukapika, tukakula. Saa 4, saa 5, saa 6 mtoto anyamazi. Amelia throughout. Sasa saa 7 nikasema nikampanguza, nikamchange diaper, nikaona kametulia. Nikalalisha mtoto wangu na nikalala. Babake akalala. Saa 7 ndo tumelala. So next mimi kuamuka si kuota. Niliamuka tu lakini nikaamuka na ile haraka. Sasa kuamuka mtoto wangu nikatani, kaangalia mtoto king'ori. Nikapata sasa kule nursery tulikuwa tumesomeshwa kila kitu. Ukiona mtoto amekaa hivi, ukiona ako hivi, mimi niliangalia mtoto lips, nikaangalia mtoto hapa, nikamtoa socks, nikamwangalia chini, nikajua mtoto amekufa. Saa 10:45 nikajua mtoto amekufa. Nikaamsha babake, nikamuuliza mtoto amefanya nini? Akaniambia ako na nini? Nikamwambia mtoto amekufa. Angeline. Sasa huyo ndo sasa alikuwa kila kitu kwetu. Alikuwa na miezi mingapi? Faru alikuwa ametuletea furaha. Sasa tuseme tangu ni mzae amekaa OC 1 month na 2 weeks. Alafu miezi 3 nimekaa naye kwa nyumba. Tuseme alikuwa miezi 4 na nusu.
Sorry. Wamama wakakuja, juu nilipiga nduru na nikotoka nje nikaenda kabisa. Hiyo nyumba sitaki tena. Ya bwanangu akabaki hapo, najua yeye ajui mtu amekufa. Mimi nimekaa hosi, nimeona kila kitu, tumesomeshwa na madaktari. Akaita mama mwingine alikuwa Mluya. Akamwambia hebu tuangalilie mtoto. Huyu anasema mtoto amekufa. Unajua mimi sijui kitu imekufa. Huyu mama alienda akakonfirm mtoto. Huyu mtoto alikuwa tu ashakufa. Lakini ile kuniconvince. Juu nilipiga nduru karibu, tulikuwa tunakaa kwa mabati. Majirani wote wakakuja, shida ni nini? Wakasema pelekeni mtoto hosi. Nimerudishwa sasa kwa nyumba. Nikaambia mama, mimi mtoto sishiki. Siwezi beba maiti. Ya mzee kusikia hivyo akasema na mimi sishiki. Sasa tutafanya nini? Huyu mama alijikaza, akabeba ule mtoto. Ambapo yeye alikuwa na twins white months. Akabeba ule mtoto. Kuna curfew saa 10. Tukatembea hadi Jogoo Road. Tukapata gari. Tukafika Mama Lucy saa 1 hivi. Kufika tu Mama Lucy, mimi hata sishughuliki. Nimekaa tu kule, niliwaekea kila kitu ya mtoto. Vitabu nini nimewaekea hapo. Madaktari wakiangalia kwa kompyuta, si wanasema si huyu mtoto amekuwa hapa jana. Sasa ni nini tena imehappen? So after that, mimi niliona tu babake ametoka analia. Juu mimi vile nilimwambia mtoto amekufa, hakuamini. Sasa unajua madaktari wamemwambia. Actually alitoka analia, amebeba hivi huyu mtoto, anampeleka mochari mwenyewe. Waliendanga mochari na huyo mama. Sasa ni kupiga simu. Akapiga simu kwao. Akasema mtoto amekufa. Umefanyia nini mtoto? Hakuna kitu tumefanyia mtoto. Simu tukapiga kwetu. Yeye ndo anapiga na huyu mama. Mimi hakuna kitu naongea. Mimi nimenyamaza tu. Nimetulia. So tukaulizwa tunataka aje. Mimi kama mama mtoto nilisema tu hao watoto wengine nilikuwa naacha hosi. Actually nikasema mtoto wangu naenda kuzika Lang'ata. Juu sasa huyu mwanaume sawa wameenda kwetu anajulikana, but sijanunuliwa, sijatolewa ile mahari. Sasa ni aje tukazika mtoto kwao na kuna corona hata. Sema mtoto anazikwa Lang'ata. Mother in law akasema no. Huyo si ni mtoto mkubwa huyo anazikwa hapa. Mimi nikanyamaza. Hakuna kitu naongea. Sasa familia zianze kuongea. Actually wakaongea, wakasema mtoto anapelekwa kwao. Hatuna pesa. Ni time ya corona, tukazika mtoto. So mimi sasa unaona vile sasa huyu mtoto amekufa, nimeshtuka. Juu alikuwa ameniambia huyu naye kienda, mimi na wewe ni hivyo. Yeah. Nikasema hapa. So one of my yangu aliangalia tu hivi akasema huyu tunaenda na yeye. Mimi nikaulizwa nikasema hapana. Huyu mwanaume nilikuwa nampenda. Nikamwambia mimi siendi mahali. Alafu sasa mlikuwa mnataka nienda na mimi, amungekubali nilete huyu mtoto hapa. Nitazika aje hapa mtoto na nitoke niende kwetu. Si tumefiwa watu wawili, wacha tumone. Yeah. Angu yangu alinisikiza, wao wakarudi. Sasa kizungumkuti kaanza pale. Tumekuja home, hamna chochote. Mko tu mmekuja. Huu ni mwaka wa 3 kwa hii marriage. Actually nilikuwa tu niko tu. So si tukaanza sasa kumefungwa. So yeye akaniambia wacha nikae miezi 2 nione kama kutafunguliwa. Kukifunguliwa mimi nitarudi nikuache hapa. So wazazi wake walikuwa na hoteli, the nearest kwa vibanda hapo, kwa na hoteli. So nikaanza sasa kuona zile red flags. Huyu mwanaume alikuanga first born, second born wao, yeye alikuwa tu anakaa ushago, alikuwa na bibi na mtoto, lakini alikuwa amehama akajenga kando mita sawi. Alafu hapo katikati ikakaa alikuwa na wasichana 3 wanafuatana. Mmoja alikuwa form 2, mwingine 6, mwingine 3. Nani sasa? Mother in law sasa. Sasa nasema kwenye nilikuwa nimeolewa. So ikafika mahali
Wanaamuka wote. Father-in-law na yeye alikuwa pia kwa hapo home. Wanaamuka father-in-law, mother-in-law. Mmoja second born wa bwanangu sasa. Nimekuambia kona kwake. Huyo bwanangu na wasichana 3. Wote wanaenda. Wapi? Hoteli. Kwa hoteli. So wameenda kwa hoteli sasa. Watu wote shwali wameenda, wameniacha peke yangu kwa nini? Wanaenda kwa kufanya nini? Kazi ama? Si ni kazi. Mama na baba ndio walikuwa wana Iran. Walikuwa na hoteli. Ilikuwa kubwa. Walikuwa na hoteli. Sasa ikaanza tulikuwa tunaamka. Si wao wameenda, mother-in-law na father-in-law wameenda. Tungeamka, tupike chai, msichana mmoja akimbia ende kama ni mandazi, tunakula lunch, tunajua tunakula nini, sapa hivyo, tunajipanga. Wao wakuje saa yenye watakuja, si wako biashara. So after a week, red flags. Wataamka waende wote, nabaki peke yangu. Mwanaume hakuna kitu anaongea, ananyamaza. Nikajiuliza rada. Wiki ya kwanza, wiki ya pili akakuja. Hiyo siku alitokanga hata wakuwa anajali na kula nini. Juu akienda ni wameenda. Wiki ya pili akakuja. Akaniambia, "Najua mamangu ameniambia tuzae." Nikamuuliza, "Sasa wewe hata wewe. Watoto wengine wote tunazaanga. Ni anatuambianga tuzae." Makofi. Nilitandikwa. Nilitandikwa. Nikanyamaza. Mwanaume aje nichapa. Tukiwa Nairobi. Mbona hakuje kunichapia sasa mbele ya wazazi? Lakini hawakuwa. Sisi tulikuwa tunapigania kwetu. Nilitokanga hapo hivi kulikuwa na kaflawa, nikakaa hapo. Alafu hii nyumba yangu vile ilikuwa hapa, walikuwa wamezika mtoto wangu 5 steps. Ukuta ndo hii, juu hata sometimes ningelala nisikie hapo nyuma mtoto analia, anaitana. Nilikuwa namsikia analia, anaitana. Mtoto anaitana na hakuwa anajua kuongea. Sema kutandikwa. Nikakaa hapo kwa hiyo maua. Kukaa hapo unajua analia. Mother-in-law alitoka akaniambia, "Chenye kimekuweka hapa ni nini? Kama ni mtoto usifukue hata uende na yeye." Aliniambianga hivyo. Mimi nikanyamaza. Sikuongea. Hakuna hata huruma? Hakuna. Ofichu mama alikuanga mzuri. Mama alikuanga mzuri. Hata kijana yake angenimistreat, nimpigie simu nimwambie mwanaume asomewe kama kitu ingine. Sasa wamechoka na mimi. Of which huwa siwa blame. Hata mimi niliwachokesha. Sawa. So ikafika sasa after 3 weeks. Ikafika tena mwezi wa 7. Akakuja tena tukaagwa hapo. Akanichapa tena. Nikamwambia sasa nitaenda. I need to go. Nilipiganga mamangu simu. Nikamuelezea nini. Akaniambia, "Wewe tulia, nitatumana ukujiwe." Ilikuwanga mwezi wa 7 ikiisha. "Nitatumana ukujiwe." Nikamuuliza, "Utatuma nani?" Akaniambia, "Nitaenda kuongelesha ango yako. Tuone kama atakukujia." Nikamwambia ni sawa. Actually nilikaa hiyo wiki. Hiyo wiki ilikuwa inafuata. Mwanaume hajachange, ni kuenda tu na wazazi wake. Lakini before wasichana 3 wakaacha kuenda. Kuna siku walitandikwa. Asubuhi 5 watoto wanatandikwa. Watoto wanatandikiwa nini? Hawataki kuenda kwa hoteli. Juu hata wakienda huko kwa hoteli ni kukaa, wanaendanga kukaa. Wa class 3 akasema, "Mimi nitabaki hapa na Angela." Tukabaki hapa. Yule alitandikwa hadi wakaenda. Kengine alitandikwa akasema, "Nitandikwa nisitandikwa na kaa hapa." Vile nilibaki na mtoto wa class 3 aliniambia, "Unajua watu wanasema uliua mtoto." Mtoto wa class 3 sasa. Nikamwambia, Akaniambia, "Uliua mtoto. Hata mama alisemanga tusikae karibu na wewe. Mama alisema tusikae karibu na wewe. Lakini mimi kuanzia leo nitakuwa nakaa hapa na wewe. Kama ukuli tunakaa hapa njaa nini." Sasa hiyo wiki wakachange. Wakaanza sasa wasichana sasa wakaambiwa washindange kwa boma. Tukaanza sasa tukarudi sawa. Nakumbuka tukaagwa na mwanaume. Akanitandika. Ilikuwa na Monday. Akanitandika. Ila nitandika nikasema, "Na wewe." Kumbuka nilipigia mamangu simu nikamwambia chenye napitia, ananiambia, "Sana ngojea." Actually alikuwa amenipromise next Sunday but 1. Sasa ni Monday nimetandikwa. Tuesday sikuongea na yeye. Akakuja akaniambia, "Pole. Unajua hizi vitu zote nafanya ni mama ananiambia." Akaniambia, "Unataka aje?" Nikamwambia sitaki chochote. Akaniambia, "Hata nataka ushukwe." Nikamwambia, "Mimi siwezi enda kwa soko sasa. Juu sasa
naambiwa nimeua mtoto, sasa nitaenda kwa soko kufanya nini? Wamama watanichukua aje? Alafu sikuwa nimekaa huko sana, unaona sasa. So alituma mtu wa salon akakuja na braids akanishuka. Nikasema wewe umenishukisha wewe, hii ndaenda kuitolea Nairobi. Nikapigia kazini yangu simu, kumeanza kufunguka mwezi wa 8. Nikamwelezea akaniambia unataka aje? Nikamwambia sasa mimi nimengojea mamangu hatumani. Alafu mamangu alikuwa anapenda huyu mwanaume. Huyu mwanaume alikuwa mzuri, alikuwa kijana mzuri. So nikasema hata hao wakikuja hapa wataongea na nitakaa hapa. Huyo kazini yake akaniuliza unataka aje? Nikamwambia nataka hivi na hivi na hivi. Akanitumia fare. Akaniambia kuja Nairobi. So kazini yangu alinipea longi na t-shirt, of which mimi sikuwa najua kuvaa longi. Sikuwa navaa. Amenipea longi imekatwa huku na top. Enda utakuwa unatoa hii, unaosha, unavaa hizi, unaosha, unavaa hizi. Mimi sasa nikaambiwa bosi yangu kwao ni Limuru. Sijui Limuru ni wapi. Sina fare. Kazini yangu pia ana. Juu kumbuka ni yeye amenitoa ushago. Huyu bosi alituma. Nikaenda, nikaingizwa kwa gari na wa ofisi, nikaenda, nikafika. Huyo mwanamke aliniangalia akaniuliza, "Wewe umekuja kazi ama umekuja kuangalia kama utafanya kazi ama utafanya?" Sikumpea mshene mingi. Nilimwambia, "Mimi nimetoroka kwa bwana, reason being tumekufua na mtoto na wanasema nimeua mtoto." Hivyo. Hizo ndo details. Huyo mama nilimwambia akaniambia, "Utafanya kazi?" Nikaandikwa kazi ya nyumba 6,000. Sasa hapo nakwambia sikuwa najua, sikuwa na smartphone. Hapo ndo nimepata TV kubwa ya wifi. Sasa maisha inaanza hapo. Alikuwa mama mzuri, alinitreat poa. Juu hata aliingia kwa wardrobe yake akanipea manguo. Unajua Limuru ni kwa baridi. Alikuanga na sister yake wa university, alikuwa anasoma UON. Wakaingia wakanipea manguo. Sasa hapo ndo nasomea kuvaa trouser, navaa lakini najifunga leso. Juu sasa sijazoea hivyo. Yeah. So inaitwa maisha. Nikafanya Limuru. Actually huyu mwanaume tulikaa hiyo August, nikafungua simu. September akanipigia simu. Unajua aliniambia nini? Nilikuwa nimesikia fununu ameoa. Yeah. Aliniambia actually nimeoa. Sai ukajua sasa vile nalala kwa joto, hata huwezi amini. Nalala kwa joto ingine kali sana. Nikalia. Sasa mimi nilikuwa na expect huyu mwanaume anibembeleze. Unajua hata ukitoka kwa mtu utokange tu umetoka, unataka tu akubembeleze. Yeah. Madharau. Nilikuwa nalia. Huyu mama angenipata nalia, niambia enda bedroom ukalie. Naenda nalia. Kama nilikuwa napika anamalizia kupika. Ananiita tunakula. Actually nikakuwa sawa. So hapo ndo nilijulia tuko kwa huyo mama. Nilikuwa na watch stories there. Nilikuwa na watch. Hiyo December nikabuy smartphone yangu ya kwanza. Hiyo 2020 sasa. Nikaenda nyumbani December sasa. Kumbuka sasa tangu nifiwe na mtoto watu wazikane sijaenda nyumbani. Nikaenda home. Mamangu akaniuliza umepanga aje? Nikamwambia mimi niko tu sawa. So tukiendelea hapa katikati kuna kitu sijaguzia. Tukiwa tu na huyu mwanaume au spiritual husbands walikuwa. Tueleze waliingia namna gani? Like mimi ningelala mchana. Lakini unaona watu wakikuja hata uwepe aje usingizi, so long as uko idle watakuja na watakuwae. Mimi ningelala tu hivi mchana ama tuko tu hivi tumelala na bwanangu, mtu tu akuje. Anaweza kuja hata kuja strange person. Inaweza tukua ni mtu naonanga. Hii sura si ni ya fulani na hivyo na analala na mimi. Akilala na mimi immediately nikiamuka. Unajua ukilala na mkilala kama ukiamuka unajua umekuwa na mtu. Naamuka napata nimekuwa na mtu. Actually nilikuwa na boli ya 3. Nililalanga na mtoto wa 6 months. Huyu mtoto alikuanga wa beshte yangu. Huyu mtoto niliona tu amekuja. Huyu mtoto akalala na mimi. Na mko na bwana yako?
Mwanako hata asikia anything? Asikii chochote, lakini mi nimemaliza, nimelala na mtu na nimemaliza. Na ako tu hapo na ajui. Mchana akienda, si niko idle, ni housewife, niko kwa nyumba, nikilala, wanakuja kukuja. So haikuangi mtu mmoja constant? So anakuanga, like sio, huu ni mtu ni mmoja, lakini anakujanga, sahi anaweza kuja kama King'ori, kesho akuja kama msee mwingine, kesho kutwa akuja kama kitu ingine. Yeah. Pole. Ama hata mtu umeona, unaweza watch uone mtu, huo mtu umeona kwa TV, actually atakuja. Asikuje kama mimi, nimekemea hiyo pepo. Hawezi kuja kama umeshindwa hata wewe. So this time, unaona sasa vile niliandikwa kwa hiyo nyumba. Mi hata off days, hii Sunday, sikuwa naenda, nilikuwa nashinda nimelala. So nikilala, wanakuja. Ikakuwa mimi hata naweza kaa hata miezi 6 bila boyfriend. Sorry? Naweza kaa bila boyfriend na niko sawa. Juu utapata kwa wiki mtu anaweza kuja mara 2 mara 3. By meaning unaweza kaa bila boyfriend and you're getting sexually satisfied? Yeah. Nakuwa tu niko sawa. Juu watu watakuja tu. Spiritual husband atakuja. Na ina happen kama umeolewa na kama haujaolewa? Zote. Kama nimeolewa, hata nikuwa na mzee hivi, ningelala na mzee na ako tu hapo na ajui. Mi hata sina shughuli yake. Sasa unaona kama sasa hivi vile nimekaa hii sijaolewa. Mi hata naweza tulala hivi hapa mchana dakika 10 na hivyo mtu anakuja analala na mimi, na kienda hivyo naamka. Na nikiamka yenyewe nilikuwa na mtu. Na niko hapa peke yangu. Na nilikuwa na mtu. Actually saa zingine hata last week nilikuwa kwa nyumba, hiyo Wednesday ilikuwa birthday yangu. Actually kuna msee alikuja. Na imagine msee sasa ni wa job. Msitaki kumsema, nikisema ita sound mbaya na maybe watu wa kazi wakuje. Actually mimi sasa nilikuwa nimelala kwa nyumba. Sasa kule kwa beshte yangu ndo nikuja hapa. Nilikuwa nimelala, mimi ndo nilimrape. Nani? Mtu wa job. Ukamvamia ukamshika? Yeah, mimi ndo nilimfanya alale na mimi. Yeah. Na ulikuwa umelala Nilikuwa nimelala kwa nyumba, niko kwa nyumba. Lakini nikaona tu fulani. Sasa ndoto yangu ikanipeleka wapi? Job. Kunipeleka job huyu sasa. Yeah. Hata nakumbuka nilimuitanga vile tunatoka hivi job, chose kwa hapo. Na kuamka nilikuwa na mtu. Nilikuwa na mwanaume kwa kitanda. And you're talking about last week, these things happen? Naongelelea Wednesday, date 13. Nilikuwa birthday yangu. Actually sipendangi mwezi wa 8. Juu hiyo siku, sipendi hiyo siku nilizaliwa. Sipendi. Hiyo siku sipendi kabisa, juu sasa nilizaliwa wa nini. So nikakaa kwa mama, nikamaliza hiyo December, nikaenda home. Alinifanyanga shopping, akanipea fare, nikaenda home. Mamangu akaniambia sasa tunafaa tujue shida yako ni gani. Sasa ni waganga sasa. Yenye ilikuwa inafanywa chini ya maji babangu haoni, sasa ni hapo napelekwa kwa waganga. Of which mamangu ni mama wa kanisa, na mimi ndo nimefanya ingia kwa hizi mambo za waganga. Nilipelekwa, I remember hiyo December nilipelekwa kwa waganga 3. Hao waganga pia wakienda wanasema ule. Unajua ukienda kwa mganga kuna venye unaambiwa, wanasema ule. Yule mama ndio wanasema. Wanakuja home, wanasema wanatoa vitu. Kuna kitu iko fulani, mara sijui kitabu yake ilipelekwa wapi, mara sijui panti yake ilipelekwa wapi, vitu mingi unaambiwa huko. Sasa nikuje kuachana na hizi mambo za waganga sasa. So, hiyo 2021 sasa, nikarudi kazi, mwezi wa 6, nikaacha ile kazi ya nyumba, nikasikia tu sitaki kazi. Nikaenda nyumbani, nikakaa hapo na mamangu. Nilikaa mwezi wa 7, wa 8, wa 9, beshte yangu akaona nimepost. Nilikuwa kwa shamba. Akaniuliza shida yako inakuanga gani? Uko ushago? Nikamwambia kuja huku nikupeleke na form kwa soko ya kwetu.
si ya kwetu, actually Kitui Town, place inaitwa Kabati. Nikaenda nikapata beshte yangu, tulikuwa tunasoma na yeye, akaona ka salon hapo, tukaanza kuishi. So hapo akaniambia unataka kazi? Nikamwambia sinataka kazi. Akaniambia kuna beshte yangu anataka mtu wa kazi. Nikamuuliza kazi gani? Situ sijaifanya. Unajua mimi nimekuwa housewife, nimetoka kwa housewife, nimekuwa housemaid. So akaniambia kazi ya club. Nikamuuliza mimi najua vile pombe inauzwa. Akaniambia hata kufundisha huyu mama ni mzuri. Nikamwambia mimi sitawezana. Akaniambia hapana, fanya kazi. Kazi sio mbaya, mtu ndo mbaya. Mimi nikaenda, huyu mama akanieleza. Actually hakuna kitu nilikuwa najua, juu hata ningeuza pombe zote niweke hapo pesa, huyu mama ndo atakuja kunifanyia hesabu. Aone pesa yenye nimeuza, pesa yenye iko, yenye itakuwa iko juu. Ananiambia hii ni yako, hesabu yangu imeingiana, nilikuwa nataka 6,000 na hii ni 6,200, hii 200 ni yako. Alikuwa tu mzuri, akanifundisha, lakini sijawahi kunywa pombe. Nilifanyanga huo mwezi wa 9 na mamangu, nikamwambia mamangu akajua, ataniambia hata nisimtumie pesa ya pombe. Nimetoa kwa pombe. Mwezi wa 9, wa 10, wa 11. Sasa kuna huyu customer alikuwa anakuja ananiambia niweke cup moja, namwekea, anakunywa anaenda. Anakuja, alikuwa anakunywa moja na anaenda. Kila siku anakunywa moja na anaenda. Huwa wanasema ni ya kutafuta usingizi. Sasa mwanaume akakuja akaniambia, by the way wewe unakuanga umeolewa? Nikamwambia hapana. Akaniambia, unajua mimi natafutanga bibi na sijaipata. Nikamwambia sikumficha. Nilimtoa sasa kutoka story yangu, nikampeleka. Na unaona sasa hapa kenye kilinitoanga kwa ndoa, tuseme tu ni our in-laws. Juu mwanaume tukiwa Nairobi alikuwa sawa. Au kama vile tumeenda home ndo amechange, anaanza kunipiga nini. Nikamwambia kama wazazi wako watakubali, mimi sitakuwa shida nayo. Akaniambia, mimi hata sina shida na hiyo, mimi nakuanga na mtoto. Mwanaume, kwani kuna mwanaume anakuanga na mtoto? Nikamuuliza mama ya mtoto ako wapi? Akaniambia tuliachana, sijui ni miaka 5 saa hii, ameolewa, hata huko amezaa watoto 2. Alikuwa na kijana mkubwa 7 years. Nikamwambia sasa hapa kuna ngori, lakini kwangu nikateka advantage, nikasema hata nisipozaa tutalea huu wake. So long as naitwa mama. Huu mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, huyu mwanaume akaniambia sasa niaje sinikupeleka home ukaona wazazi. Actually tuliendanga kwao, nikaona kwao. So sikujua mamake alikuwa mganga. Mama huyu kijana mganga mkubwa. Juu nilifika kwa boma nikashangaa. Sasa si ninaulizwa ile maswali mingi, na uko na mtoto na nyamaza. Huyu mwanaume akamwambia story za mtoto wachieni hapo, hizo mimi ndo nitawaeleza, achaneni tu na yeye. Juu sikuwa nataka kuongelelea hiyo story. So mimi nikamuuliza, kwani naona babake ako hapo nyumbani, mamake, sistake wameolewa, yeye yako tu. Nikajiuliza nikamuuliza kwani hapo kwenu? Alafu so nilikaa hapo siku 2. Naona magari zinaingia, zinatoka. Mimi nikanyamaza. Akaniambia, nikarudi kwa job. Akaniambia Mungu anakuanga mganga, na actually hii shida anaweza tatua. Nikamwambia it's okay. Tukakaa. Sasa mwezi wa kwanza December. Hiyo December nilikaa kwao, ilikuwa date 26 na 7. Mimi nikaenda kwetu home. Nikakuja nikamwambia mamangu, unajua nini? Nimepata mwanaume. Akaniuliza mwanaume aina gani? Nikamwelezea kwa na mtoto nini. Nikamwambia hata hivyo mamake ni mganga. So hata nikishika hapo mimba haitatoka. Sasa atakuwa anaona kila kitu. Akaniambia ni sawa. Mimi nikaenda. Vile nilienda hiyo kurudi job. Actually nilienda nikamwambia na huyo mama wa club. Sasa unaona sasa nilikuwa nafanya kwa club, but I was innocent. Hakuna kitu nilikuwa najua. Nimefanya miezi 4. Hata mamangu nimemficha nafanya kazi gani. Sasa ile harakati na mbaba father in law huyu wa pili sasa. Umbea. Ameenda kwetu, ile unaendanga kusema msichana ako mahali fulani, of which mamangu alikuwa anajua nimeenda kuolewa. Anasema unajua hata huyu msichana kijana wangu amemtoa kwa sijui nini. Mzee akalipuka. Mamangu akanipigia sema akaniambia
ulikuwa unafanya kazi kwa bar ukapata bwana? Nikamwambia wewe, hiyo ni uongo. Hadi saa hii nikamwambia hiyo ni uongo, sitaki kuwekelewa. Tukakaa pale na ule mwanaume. So mimi sasa hapa sikujua, actually nilimwambia mimi hivi tumeenda hivi ni mtoto, bora tumepimwa, tukapitia hizo zote, tukapimwa nini. Tukakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, na unanipima wewe, sasa ushike hiyo mimba tuone ikitoka. Mwambia wewe nawe kuwa mpole. Tukikaa hivi na nyesha ikakuwa akanibo. Mimi nikasikia tu ananibo. Mimi nikatoka nikaenda kwetu. After how long? 3 months. Your second marriage lasted for only 3 months. Nikatoka nikaenda kwetu. Mamangu akaniuliza, umekuja? Nikamwambia kufanya nini? Nikamwambia mimi sitaki hapo. Alafu baba alikuwa wa kisirani. Alikuwa wa pressure, diabetes. Hata angekugonga, angekurushia hivi kuni. Usipohepa wala atakugonga. Sijui nilikuwa wazimu nini. That is your husband? Father-in-law sasa. Ya, alafu kuongea mingi. Alafu hapo nilikuwa nafanya kazi. Ni boma, ni sawa, ni ya matajiri waganga, lakini ile kazi iko pale. Wala nilikuwa nachoka. Sijaichoka hivyo nilikuwa kwetu mimi. Nikasema mimi hapa si maid. Alafu wanataka kitu kingine ilinibo. Wanaenda huko wala wasichana wameacha watoto hapo, wanatoa nguo za watoto 3. Sasa kuna huyu wa bwanangu, kuna 2 wa wasichana. Father-in-law, mother-in-law, hizo nguo zote unaambiwa uzifue. Hizo na utazifua na useme ufuisi umeoleka. Alafu kumbuka umetolewa wapi? Kwa club. You are nothing. Mimi nikaenda kwetu. Kwenda kwetu. Nikangojea, sioni kitu. Mimba. Kumbe niko na mimba. Kumbe mimba nimetoka kule na mimba na hakuna mtu anajua. Sasa hiyo ni ya 5. Ya 5 sasa. Nikapiga simu. Nikamwambia unajua nini niko na mimba. Akaniambia hiyo ni yako. Hiyo ni yako sasa. Nikasema si alikuwa analilia hii mimba. Imekuja. Tena ni yangu. In fact tulinyamaza. Ile tulinyamaza, mamangu akapigia kazini yangu akamwambia unajua sasa kazini yako ako hapa, kuko hivi na hivi na hivi, na tunaelewa story yake. Akamwambia kuna pasta najua, huyo atamsaidia. Ambia wacha akuje. Nikaenda kwa kazini yangu, akanipeleka kwa pasta mkubwa Kitui Town. Nikaenda nikaombewa. Sikusikia ametoa kitu. Juu sasa ningeombewa leo na usiku wanakuja. Wanaume wanakuja hivi. Bado ukiwa na mimba? Hii kwanza wakiwa na mimba ndo wanakuja vizuri. Unajua mtu ako na mimba anakuanga na joto. Ukiwa na mimba sasa ndo wanakuja vizuri. Kila siku. Actually hapo unaona hii mimba ya 5. Spiritual husbands kila siku lazima wakuje. Alafu ikakuwa hii nilikuwa nalala. Unajua mimi nimesahau about mwanaume. Mimi nilikuwa nalala tu. Mchana kazini yangu akienda kazi. Mimi nimefanywa sarakasi niko tu. Nikienda nikiambia pasta ni sawa. Nikaenda nikaambia kazini yangu nikamwambia huyu pasta huyu hapana. Akaniambia nitakupeleka kwa mwingine. Akanipeleka kwa mwingine. Huyu aliomba tu kidogo. Wakakawia 2 months sasa. Sasa hiyo niko 3 months pregnant. Wakakawia like 2 months. Tukaendelea. Nilikuwa nashinda leo kwa nyumba, kesho naenda church. Leo kwa nyumba, kesho naenda church. Leo kwa nyumba, kesho naenda church. Hiyo ilikuwa sasa time ya kura. That is 2022. 2022 ilikuwa time ya kura sasa. Mimi nikangangana na mimba yangu. Nikasema sasa mimba imefika miezi 5. Nikasema sasa hii ikipita 6, huyu ni mtoto wa direct. Najua sasa ule amekataa mimba. Najua ni mtoto. Alafu unaona nashinda kwa pasta kila siku. Huyu ni mtoto. Mimba ikafika miezi 6. Nikaenda clinic. Hata nakumbuka babangu alinitumia 1,000. Niliendanga clinic kama jana. Hadi nikaenda kunini gender. Babangu akanitumia 1,000 ya kunini kuscan. Nikaambiwa ni msichana. Sawa. Jana nimetoka clinic, nimejua gender ya mtoto. Asubuhi. Hiyo sikuota. Asubuhi naamuka tu hivi. Napata mimi nimezaa najua hizo signs najua. Napata hapa. Niliendanga kwa choo. Nikasusu, kuangalia panti, nikasema hii. Nikaita mama mwingine nikamwambia hapa, na siumwi, nikamwambia hapa. Hata sijui kama siku itaisha.
Akaniuliza kwa nini. Nikamwambia huyu mtoto atatoka. Akaniambia wewe unakuanga na shida gani? Juu nilikuwa nimemuelezea history yangu. Akaniambia oga. Tukaenda kanisani. Pastor akaniombea. Alikuanga mbaba na mama. Akaniambia utakuwa sawa. Akiniendelea kuniombea saa 7 uchungu kukuja hosi. Kwenda hosi nilikaa kazi yangu alikuanga ako job. Alafu sasa nimepigia kina mamangu kutoka sasa Kituita hadi kwetu 250. Tuseme ongeza na nduthi ya 200 450. Saa 1 mtoto akatoka. Saa 5. Sasa. Unaona sasa vile huyo alitoka. Nikasema mimi sasa na watoto. Nikaambia mamangu hiyo sawa. Kesho yake mamangu alikuja, tukafungua mtoto wetu, alikuja na aunti yangu. Actually tulimbebanga tu hivi na box hadi home. Ni vile tu mimi nilikalishwa kiti ya mbele, mamangu akakaa nyuma. Tu sasa watu wa gari watanotice tumebeba nini. Of which wakinotice tumebeba mtoto amekufa. Hiyo itakuwa police case na mjasema. Si tukaenda kesho yake tukazika mtoto. Bila tulizika mtoto sasa hiyo ni 2022 mwezi wa 9. Nilikaa home. Nikakaa mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, Disemba sasa. Nikaambia mamangu nataka kwenda. Akaniuliza utaenda wapi? Nikamwambia naenda job. Wapi? Nairobi. Sasa hiyo nimeconnect na my classmate. Ambia wewe kuja job. Kabla tufike hapa unarudi Nairobi kwa sababu sasa ni kama uko Nairobi. Niko na maswali mawili. Our spiritual husbands wamekusumbua kwa miaka mingapi? Tuseme kutoka tangu niolewe 2017. Yeah. 8 years. Yeah. Hadi sai. Yeah. Kule kwa your second in-laws umesema mamake alikuwa mganga. Ni watu wa aina gani walikuwa wanaingia kama clients? Walikuwa watu wakubwa. Watu wako na magari. Unasikia hata anaongea na watu Kiswahili, watu wa Western, watu wakubwa. Wanakuja kwa mganga Kitui sasa. Yeah. Na wao walikuwa nakaa lifestyle ya aina gani? Nyumba ni kubwa ama iko namna gani? Kwa kubwa nyumba ya actually nyumba ilikuwa kubwa. Alafu sasa sile yani tuseme sasa ile nyumba ukiingia hivi. Unaona hizi nyumba kubwa juu there is a certain mother nilienda kumsalimianga Karen. Unaona hizo vitu unapata huko, vitanda zile kubwa hivi, mattress nyingine nilionanga kwa huyo mama, sijawahi iona mimi, naionanga kwa duka. Walikuwa tu watu wa maisha ya juu. Yeah. Okay. Sasa umerudi Nairobi kutafuta kazi. Kabla nirudi sasa, hiyo 2022. Sasa ndo niliona sarakasi. Sasa nimeambia mamangu hata nimechoka, hata asishughulike na maisha yangu tena. Akaniambia hapana, wewe ni mtoto wangu na siwezi nikakuacha hivyo, uangamie hivyo bure. Nikapelekwa kwa mganga. Mama, saa 8 usiku unaoshwa na pombe. Una nguo hata moja. Ni saa 8 usiku kuna baridi. Hiyo pombe ameweka kwa hii cucumber. Alafu hizi vitu za uganga hizi anachukua hivi, anafanya hivi, anakuosha hivi. Anakugonga huku kwa matako huku mbele hivi. Hauna nguo. Alafu sio ni saa 8 usiku. Unaambiwa hakuna kuoga. Hauogi sasa, utaoga sasa after 24 hours. Sasa utanukia aje watu. Sasa hiyo mtatoka kwa mganga saa 9, mmejificha, hamtaki mjulikane. Mnakuja mimi hata sitoki kwa nyumba. Sasa ni hiyo sasa after kutoka kwa hao wengine na mtoto wa 5 sasa ametoka. Kumbuka nimekuwa home. Nikaambia mamangu. Nikamwambia hata huyu afanyi. Mwambia tu vizuri huyu afanyi. Ndio hata nikuwa home walikuwa wanakuja. Na wakikuja naambia mamangu. Let me ask at that point. Kuna tofauti ya huyo spiritual na a real husband kwa experience ya sex? Hakuna tofauti. Yeah. Hakuna tofauti. Wote ni kitu moja. Unaona huyo spiritual unapatanga ako sawa kuliko the real one. Yeah. Acha niseme. Yeah. So do you prefer the spiritual or the real? Spiritual. Yeah. But now you can't get a baby with him, can you? Yeah. Sasa mimi nilikuwa naona sasa hii time nimeolewa, nilikuwa naona ni kama wao ndo wananipea mimba
si niko na huyu, then wanakujaa watoto. Sasa hiyo ndo imekuja kunielewa. Nilikuwa naona hao watu ndio wananipeanga mimba, alafu inakuja inajificha kwa huu mwingine, ndo sasa ikifika hiyo month wanatoa mtoto wao. Yeah, so hiyo ni understanding yangu. Yeah. So sasa si huyu mama sasa, nikaambia mamangu huyo afanye. Kwa nini? Nikamwambia si wanakuja. Sasa mimi hata sasa sitaki mambo na watoto. Tuna fight our spiritual husband. We, sasa wacha nikwambie. Akaambia kama huyo afanyi, ni hao watu wa familia. Mpeleke kuna mzee najua fulani huyo hata atapata mtoto na atapata bwana. Nikapelekwa kwa mzee ana meno. Sasa huko ndio niliona sarakasi. Ndio sasa nikasema mimi na waganga. Kwa mzee tulipelekwa, mzee nyumba yake ni ya matope, imewekwa hivi miti, nyumba ni ya matope, alafu imebambuka. Hata ukiwa kule utaona ako kwa nyumba anafanya nini, amelala aje, ameweka hadi sola mganga. Sasa huyu ni mganga wa aina gani? Kufika anatupikia chai na sufuria yenye ilipika ugali juzi. Na hiyo chai lazima ukunywe. Sasa kwanza mimi ndio nimepelekwa, sasa lazima nikunywe hiyo chai. Nikauliza nitakunywa hii, akaniambia sasa usipokunywa hata kutipu. Nilikuwa na mamangu na aunti yangu. Nilikuwa nasikia kutapika. Najua sasa wataki nikunywe peke yangu, wanajikaza hata wao wanakunywa. Anawapea hiyo chai na mkate, kikombe hijaoshwa. Unapewa. Alafu sasa kwenye anaenda kukutibia ni mawe inakaa hivi, chini hivi. Hata kukinyesha hiyo mawe, maji ifikange hapo. Tukaenda. Anaenda anatoa zile vitu wanatoanga hivi. Zikitoka 2 eti mambo yako itakuwa sawa, zikitoka 4, lakini ikitoka 3, 5 mambo hazitakuwa sawa. Sasa tulikuja kukosania mahali pamoja. Anasema kuna kitu nimewekwa hapa kwa uzazi, sijui na nini. So akaniambia sasa kesho ni siku yako ya mwisho kukuja sasa kumaliziwa. Ilikuwa siku actually nilienda leo, kesho kutwa. Sasa siku ya 3 anasema tuende na razor blade, tuende na, nikauliza wembe ni ya kazi gani? Ati wembe atakuja kukukata sijui ya kutoa nini. So mganga na ni mwanaume. Can you imagine? Mwanaume. What did he do? Sorry, Angeline. Take some time. Sorry. Kwa mganga. Tukafika, akapika tu chai yake na masufuria zake chafu. Kajikaza nikakunywa. Sasa tunaenda. Sasa hiyo time hatukwenda na aunti yangu. Hiyo mao kuna venye unazunguka hivi. Mkifika mkai kwa kiti. Hapo chini mchanga. Akaniambia. Akauliza mamangu umekuja na vitu nilikuambia. Akasema sichuku na vitu ziko hapa kwa masikio. Alinikata hapa. Huwezi ona hizo nini zao. Akanikata. Si unatoa damu. Hana hata meno, anakumumunya. Hapa penye amekata panatoa damu. Akamumunya. Akatoa unaona nini ya kuku, fidhasi ya kuku. Ile unakatanga hivi alafu unabaki kale kakuweka kwa sikio. Akatoa hako. Akaonyesha mamangu. Akatema hivi kwa kitu ya unaona mahali mabuyu inatoka. Akatema akaweka hapo. Akarudi akanikata hapa. Kukata hapo, akatoa tena hiyo kitu. Akatema. Alafu akanipaka vitu za black. Akapaka vitu za black. Nisi bleed. Sasa tulikuja kukosania kitu moja. Akaniuliza na umenyoa kweli? Nikamuuliza nini? Akasema si nilikwambia kuna vitu ziko hapo. Nilisikia vibaya. Sasa ni kwa uzazi anauliza. Nilisikia vibaya, nikamwambia mamangu ikifika hapo mimi sitaki. Akaniambia itabidi. Tuko na shida. Na huko unaenda na trouser. Kwa nimevaa dress. Nikajifunga leso. Unaona sasa vile mwanamke ameumbwa hapo hivi side. Kanikata. Ni mwanaume.
akamumunya, akatoa snail. Unajua snail zile za baharini, akatoa, akakata isaidi ingine, akatoa ingine. Nilisikia vibaya. Kasema mganga tena, kama hiyo ndio mganga. Tulienda nyumbani na babako, kwa nimekasirika. Then hizo vitu akikutoa anakupea hapa hivi, si nikwambia alitoa hizo feathers na unaziona, na alafu akikumumunya atahakikisha amekuonyesha mdomo, jua hakuna kitu iko hapo. Nikajiuliza sasa hiyo snail size inatoka wapi? Halafu hapo mahali amekata, sema mmunya ametoa, amekupaka kitu, hata huo kuja kuangalia utaona hiyo kitu ilipita wapi. Nilisikia vibaya sana. Nikasema tena, nilijiambia na roho yangu tena na tena. December ndo nilitokanga nyumbani, date 20 ya hiyo sasa 2022. Nikakuja Kawa Wendani, nikafanya hapo kazi ya hoteli, tuka connect na beshte yangu mwingine, nikaanza sasa kufanya town. Sasa 2022 yeah, nikafanya town 2022 na 2023. Actually nikitoka town hiyo kazi hata ilipotea tu hivyo. Like ilifika mahali nikakuwa niko depressed. Ikafika mahali sasa imefika sasa sitaki watu, sitaki nini. Hata nakumbuka siku ingine natoka job, nafika hapo Githurai hapo roundabout, napotelea hapo. Nilikuwa nakaa na sister yangu mdogo, nampigia simu anikujie. Sijui mahali niko. The next day nikaenda, nilikuwa nafanya ukifika hapo Mathai supermarket, nilikuwa naingilia hapo hivi hizo street. Mimi nakumbuka tu niko hivi kwa barabara, gari zote zimesimama, zinapiga oni, wamama wanapiga nduru, kumbe karibu nigongwe. Na mimi sijui. Ikafika hapo sasa mama mmoja ndo alinichukua. Alikuwa wa Karen. Akaniuliza unakuanga sawa? Nikamwambia akaniambia uko sawa. Sasa that's when nilimpea story yangu. Nilienda kwake nikakaa siku mbili. Alikuwa tu mama wa heshima, mama mkubwa. Akanipeleka Osops kwa pasta Mnigeria. Umeombewa hadi na wa Nigeria? Mnigeria ajui Kiswahili, naambia mama anamwambia. Yeah, Mnigeria akaniombea. Actually aliniombea 2 months. Nikasikia tu niko sawa, lakini hii kazi sasa nikaacha juu niliona nitakufa sasa. Nikaachana na hii kazi. Hapo ni 2023 mwezi wa 9. Sistangu na yeye ikakuwa anafaa aende shule. Nikabeba kila kitu, nikaenda home. Nikakaa home. Sasa my sister akaongea na bwanake. Nikaenda Mombasa January last year. Nikaenda Mombasa ndo nilipatanga sasa kazi. Nikafanya 3 months. Ikakuwa sasa tukafutwa. Nikarudi. Nikakaa Mombasa hadi July. Nikarudi home. Nikakaa home sasa 2025 ndo hii sasa. That's my sister yangu bwanake akapigwa, like aliacha tu kazi za Mombasa akakuja kufanya na za huko Nairobi. Akani connect, nikaingia sasa kwa hii kazi yenye nafanya sasa. Yeah. Ambia mtazamaji umeanza maisha namna gani hapa ulipo hivi sasa, manake ulikuwa umekataa tukuje. Yeah, actually sikuwa nataka mkuje juu sasa mnakuja wapi? So it happened, so mimi nataka umwambie vile uko. Yeah, nataka nianze hapa. Sasa mimi ilifika mahali juu kwa hii process nimemeet na watu tofauti. Hizi environment zote naenda, sina meet marafiki na waelezea my situation nini wanaanza kunihepa. Nakuwa tu niko lonely. Sasa hiyo inajifanya sasa pia nijichukia. It happened sasa vile nimekuja huku, sistangu alikuwa huku. Nilikaa huku kwake January na February. I had a friend. Friend na yeye alikuwa na sister yake, alikuwa anakaa na sister yake. Sister yake akaenda Mombasa. Sasa akaniambia tu tukakaa tu chini, we are friends. Tukaanza maisha na yeye. Sister yake alimwachia gas na mattress.
si tukaanza maisha, alafu mimi nikanunua 1 2 3, si tukaanza maisha, tukaanza kukaa. So hapo ubeshte yangu, hata watu wengi wa kazi nawaambianga mimi saa hii mtoto wangu wa kwanza anafaa kuwe 10 years, nafaa nikuwe na msichana ako 10 years. Uko na mtoto? Mimi nakuanga na mtoto. Kwani wewe uoni mimi ni mama? Angeline unanga mtoto? Nakuanga na mtoto. So beshte yangu akakuwa curious juu sasa niko naye kwa nyumba moja, yeye ako na mtoto. Yeye atapiga simu hata mtoto wake ape, salimia auntie, ananiambia nataka pesa 2. Mtoto wake sasa ako 4 years. So na mimi ananiuliza, wewe unaongeanga hata hapo na mamako wanao? Simwambiangi pea mtoto simu, kwani huyo mtoto nasemanga ako wapi? Nikamkalisha chini nikamwambia iko hivi na hivi, mimi niko hivi na hivi, nampa story yangu ikaisha. Sasa after that yeye badala anyamaze kule kazi sasa kitu kingine inanipea, unaona hata kule kazi kuna sasa meza yenye nafanyia mwenzangu hapa ako na mimba, mimi hapa niko hapa, huyu mwenzangu pia ako na mimba. Alafu si wanajua story yangu. Kwanza mmoja ni Mjaluo, atakangi kuniona. Sasa akinichukia hivyo, ama ni vile mimi nikishika mimba mtoto wangu anatoka, atakangi kuniona karibu. Huyu mwingine pia alikuwa beshte yangu. After sasa hiyo story imetokea juu amelipua kila kitu, amenijua mimi ni mtu aina gani. Utatoka tu hivi ukienda upate watu wamekaa, unaona tu anakusema. Hiyo kitu nikakuwa tu nataka kukaa peke yangu. That's why niliamua sasa pesa yenye nilikuwa nayo kidogo, nikakuja sasa nikajifungia hapa. Yeah. Elezea mtazamaji hapa panakaa namna gani? Ni nini nini kunacho? Ni nini uko nacho? Ni nini hauna? Like hapa nilikujanga tu na manguo zangu. Chakula yenye niko nayo inaweza tu ni sustain hadi nifike end month nipate pesa, nipate pesa ninunue. Natumia jiko saa hii makaa kupika. Sina hata mattress. Mimi ikifika usiku najisort tu hapo. Bora tu niko comfortable. Na hivyo ndo na survive. It's a week now. Unalalia zile manguo? Okay, so kwa hivi sasa mahitaji ambayo wewe uko nayo, yale tunaita immediate, yani ya haraka zaidi ni gani? Mimi kwanza kabla hujasema yako, mimi niko na yangu. Ile kitu najua unahitaji ni counseling. Hata mimi nilikuwa nataka kusema hiyo. Juu kama hiyo saa hii sasa, juu ya hiyo story, nimekaa siku 3. Sijaenda kazi Wednesday, Thursday na Friday. So vile nimetulia hapa, nimejifungia kwenda job, nikapewa inaitwa aje? Ile ulinionyesha? Show cause letter. Show cause letter. Nikaambiwa ni rudon. That is today, after 3 days. Obvious vile nilienda kazi singesema chenye napitia, of which ofisi itakuja kujua juu ni maneno na itasambaa tu, ofisi itakuja kujua baadaye chenye nanifanya. Juu nataka tu kukaa peke yangu. Nikae hapa, nilie, nisikie vizuri, nilale, nilie niamke hivyo. Mimi hata naweza kosa kukula. Na niko tu sawa, nimeshiba vizuri sana na sijakula. So kitu nataka kwanza counseling, nijikubali. Juu mimi sijipendi. Mbona? Sijipendi. Sasa mimi ni wani? Mimi si wa maana. Wewe ni mtu wa maana, ndio maana tumekuja kukutembelea kama familia ya Tuko. Kwa hivyo usiseme hujipendi. Sisi na hawa watazamaji wote wanakupenda. So chenye nataka kwanza mtu wa karibu, mtu atanielewa. Mtu mwenye atajua huyu ni Angeline, ako hivi na ako hivyo. Pia maombi. Our spiritual husband wananisumbua sana. Wananisumbua maombi. Alafu si nimesema nimeombewa na watu wengi. Na ikuwa mtu legit tu, sikuwa tu anakuja kuniangamiza ama take advantage. Hakuwa tu na nia mzuri. Mahitaji ya nyumba? Sasa tunataka sana mattress tu pekee. Not even a bed. Sasa unajua sunanzanga tu hapo chini. Wamesikia. Familia ya Tuko imesikia mahitaji yako.
upate mattress and much more, zingine mingi. Unaweza peana nambari yako ya simu kwa hivi sasa ndio watu waweze kuwasiliana na wewe? 0746544242. Irudie. 460746544242. Umeregister kwa jina gani? Angeline Johnson. Thank you so much, Angeline Johnson, for sharing your story with us. Notwithstanding how heavy it is for you as a person for those long 10 years. Remember in the Bible, there was a lady who was bleeding for 12 years na Yesu alimponya. Hata wewe atakuponya. Na maybe next time ukifanikiwa na upate ball, I think, I'm not a medic, but I would highly recommend you take a rest from working and all that. Utulie tu kwanza mpaka ubebe mtoto kamili, sio? And we wish you the very best. Nikikwambia hivyo ni kumaanisha there is a lot of bright future for you. You are only, how old are you? 29. You are 29, so you have several years that you can still get children and be called a mother to many, and we wish you the very best. Even in this situation, we wish you the very best. Next time hujui utaenda kwa nyumba inakaa namna gani. You have seen it all. Umetembelea kanisa, umetembelea waganga, but we wish you the very best, and you know that God is going to do a great thing in your life. Na tunakupenda, usijichukie. Asante. Karibu sana. Tuko family, that's the heartbreaking story of Angeline Johnson. She has borne the courage to share it, no matter how difficult and heavy it is for her emotionally for that long, and we appreciate it. I hope that we will stand with her as she walks this journey, and at one time she comes to be called a mother. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you for watching.